Klabu ya Kariobangi Sharks imeingia kwenye daftari la kumbukumbu baada ya kuwabamiza mabingwa ligi kuu ya kandanda nchini mwaka 2009 Sofapaka kwa 3-2 kwenye fainali ya ngao ya shirikisho la soka nchini FKF iliyochezwa ugani Kasarani. George Bege na Sydney Simale waliifungia Kariobangi Sharks mabao yao 3 ya ushindi, huku nahodha Steven Waruru na kiungo Kevin Kimani wakifungia batoto bamungu. Kufuatia ushindi wa sasa, Kariobangi kwa mara ya kwanza watawakilisha taifa la Kenya kwenye michuano ya ubingwa baina ya vilabu barani Afrika. Thank you.